mambo vipi, karibu sana Halo Stylish kwa mishono classic, mishono pambe kabisa inakuwa imetoka kila siku. Usahau subscribe, like, comment, appreciation na wengine waweze kuona ni back to back video mishono mipya, style mpya za kisasa inakuwa imetoka kila siku. Utapata kujionea design mbalimbali classic za mishono, magauni, bwanga, skirts na blouse, mishono ya magauni ya tight na kadhalika. Hivyo cha muhimu mpenzi mtazamaji, usahau tu subscribe ili uweze kupata taarifa kila tunaposhare video mpya ya mishono mizuri na kisasa. Karibu, asante, karibu tena, enjoy.